karibu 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 kiti. Bebu na njoo kuna panya zinakuanga hapa hivi. Zingine ziko na maficho zingine kubwa kubwa. I think zinakuanga vampires. Eh hadi saa kuna last week nimenunua hii sumu ya panya nikaziekea. I think moja ilikufia mahali huku. Sasa so, ukisikia karufu hivi, karufu hivi, ujue hiyo ni panya imekufia mahali. Na kuna zingine mingi mingi hapa hivi, hadi zinaniumanga usiku. Eh lakini usiogope, wewe hazitakuuma. Ati panya. Ai acha tu mimi niende basi. Singekaa tu hata nikupikie kachai hivi ndio uendange. Chakula acha tu nienda aki. Man, I got your tongue right time. Usipime mwanao. I got your tongue right time. Oh yeah, the man. I got your tongue right time.